Alafu wakati tulipata hiyo mafundisho tukaweza kutengeneza hii matano. Unajua hii ni kama sasa mtu wako sawa kwa sababu ni kama ako nyumbani Manyata. Na tunapenda hii nyumba kwa sababu wengi wao hataki basi manyumba kama hizi zingine wanasema ni baridi. Lakini wakati tulianza kutengeneza hii sasa mtu wako comfortable anakaa hapa wakati yako kwa ile leba. Alafu akisha kufikia wakati ya kujifungua tunasukuma maternity ili madaktari wamsaidie huko. Neponu aya ngiyangatene ne yirisho abakitene. This is Kisima maternal shelter. It was an idea of community health volunteers and community health committee to construct a maternal shelter to attract the mothers at home. This was done under the help of Kafia Plus Marisha. In this maternal shelter, we have two rooms, so each mother has to sleep in one bed. And then there is a cooking fire in which they cook for themselves. They have a tap for washing hands before they eat, and then after cooking, they go just in those rooms they eat. You want me? Yeah, you want me?